Mwananchi mtazamaji, basi haya ni matukio ambayo tumeyapitia hapo nyuma. Taalamu alifanikiwa kumuona mtoto wa kike ambaye ni usha mtu ambaye anampenda mno. Sasa usipime, yani usipime, yani pale unapopata kile kitu ambacho unakipenda unaweza kukurupuka ukaacha shughuli zingine zote. Sasa taalamu aliachana na utaratibu wa kukaa akamkumbata binti kwa upendo wa dhati. Sure. Na utebeza tu kuna haya kwa mtaalamu ambaye basi anaitwa Shifo. Na alikuwa na mke wake kipenzi, na walipata fursa ya kupiga story mbili tatu. Uwanja wa vita mambo ilikuwa ndio hivi. Maona uwanja wa vita bado ni balaa. Sasa utakao uamini. Hao ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Ni ndani ya kigongo kitamu kabisa, The Last Warrior. 敌人为什么绕过芙蓉山的中央区不打，跳过来打咱们铁山？敌人为什么绕过芙蓉山的中央区不打？ 啊, 啊，有这里嘛？突击啊！把我们下边铁啊，破瓦里面片子，我们在什么？啊，光子，从那过来拆了。啊，突击下，派了我们下边，光把那塔卡瓦，整个给我切了，把皮给盘的走起。难道安布里亚米说，古托卡科布里吉迪奥克杰帕尼？啊，基马基什姆杰姆西马，把那座树干的西麦，光把阿奇库菲加纳，把瓦整个给我切了，库特瓦坦迪克巴拉巴拉。 Na ikawa ni kufagia, wanaita operation sweep, yani sweeping operation ya kuwafagia wa China wote. Hapa ndipo walipoishia, wakitafakari na wakitaka sasa kuingiza miguu yao katika uwanja wa vita kwa ajili ya kuwafagia. Na mtaalamu alisema kwamba haina haja ya kuwapa muda, ni kuwafagia sasa hivi mapema mno. Sasa mbona mambo haya? Sema nataka nihakikishe kwamba kumefagiliwa kote. Sawa. Talamu akaapa kwamba atozingua na yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake, ahakikishe kwamba wanapata kile ambacho wanakitaka kwa amri ya Brigadier General. Sawa. Wazee wanatingisha vitu kuona kwamba kijana anachoongea ni kizuri zaidi. Hai Shogani Shimei anaambia una uhakika na kile ambacho unanena? Anaambia 100%, yani asilimia 100%, pasina kuwa na shaka. Eneo hilo tutalimiliki lote, tena kwa muda mchache mno. Ambia basi vyema, nataka kazi ifanyike. Hii ni sweeping operation, operation ya kuwafagia. Sawa mheshimiwa. Aya, operation ya kuwafagia ndo ilianza namna hiyo. Sawa, ni noma noma baba. Hii ndo operation ya kuwafagia. Wachina leo hii wamekutana nacho. Baba ni noma. Cha mambo haya. Ni mlio wa risasi tu katika uwanja wa vita. Ni tush tush. Ni noma. Sasa kwenye ile kambi ambayo iko katika maficho, Wajapani leo hii walisogea katika upande wa kambi ambayo iko katika maficho, wakiongozwa na mtaalamu ambaye anaitwa Shogun Shimei. Cha ni shida jamaa. Alileta kikosi chake katika eneo hili hapa, na anataka sasa afanye kitu kimoja kinaitwa sweeping operation. Operation yake inaanzia hapa, utakao uamini. Tazamia. Akaamrisha vijana wengine wazunguke upande wa pili. Yaani wanataka wapige Monday, Sunday till Friday. Ni shida. Mambo yakaanza hivi. Sasa utakao uamini. Maskini ya Mungu huko kwa China ilikuwa bari nyingine kabisa. Tazama mambo wanapigwaje makombora. Ni shida baba. Haya, huko kwenye kempu ya China ni kizaazaa baba. Huwezi kuamini. Wajapani wameamua kuattack, yani kuwashambulia vikali. Sasa hadi farasi wanakimbia. Ni kizaazaa mambo. Hiyo inaitwa ambush baba, utakao uamini. Kizaza, cheki mambo. Se, tabu. Se, shida kweli kweli. Wanashambulia vikali sana, ni katika lile eneo ambalo ni la pango, ndipo ambapo wamejificha. Sasa ukweli imekuwa ni kizaza. Kombora linapigwa hadi ndani kunatikisika. Mzee, tumevamiwa, ndo taarifa ambazo zinakuja. Tumevamiwa na askari wa Kijapani. Wako na makombora na silaha. Se, hatari kweli kweli.
Wakati wangu kwa binti ambaye ni shokwa. Binti naye katika huduma. Wakihitaji kumsaidia aweze kujifungua salama. Mama ndio hivyo namwambia jitahidi mwanangu. Ah ndio hivyo tena. Haya bado mambo hayajakamilika. Binti naye ambaye ni ushawefika hapa kwa ajili ya kumsaidia shokwa hizi aweze kujifungua salama. Lakini bado hali ni tete. Hapo na kiwango fulani hajafikia cha uchungu ili aweze kujifungua. Sasa ni bado katika harakati za mwanzo mwanzo. Ambe bado sana. Binti anaambiwa jitahidi aendelee kupush mdogo mdogo. Haya huko bado ni kizaza. Wakati huko kule upande wa pili mke wa mtaalamu ambaye ni Chiko yuko katika huduma za kuweza kutuletea kijana mwingine. Okay. Mzee sasa kitu ambacho aliamua kuandika. Anaandika kama usia, ina maana kwamba hata kama akifa katika eneo hili, anasema ni kwa mara yake ya 33 itakuwa ya kutengwa. Ni mara yake ya 33 kupigana vita. Tokea anza kupigana vita. Hivi ni vita ambao vimedumu kwa miaka 15. Lakini anasema itakuwa ni mara yake ya 33 kupigana vita kama yeye kutokea. Sasa kwa hiyo nikizaza mtaalamu kitu anachotoa hapo ni maelekezo. Naandika na baadhi ya maeneo ambayo alishawahi kuyakomboa kipindi cha nyuma, anaandika na wasifu wake. Hivyo ndivyo jinsi ilivyoisha. General akaamrisha askari wake wote wakamate bunduki. Santa mambo haya. Hata wale radio call amna cha radio call tena huku. Mawasiliano amna baba. Ehe. Naambia badi imeisha kabisa. Sasa. Huku mtaalamu ambaye anaitwa Shogun Shimei anafurahi. Anatabasamu mno baada ya kuona ambushi yake imefanya kazi. Sasa anaamrisha askari wake kwenda kumalizia. Wanaita sweeping operation. Yaani sweeping operation. Operation fagia jiji baba. Kumbuka jina ya picha inaitwa The Last Warrior. Ni shida. Sasa askari wanachomoka wote kutoka ndani ya pango. Wazee wote, watu wa mawasiliano, hamna leo tena mawasiliano. Hamna cha mimi ni general, wote wanachomoka. Ni kushika silaha na kupigana. Tazamie mambo haya. Huyu wakina Shifo pamoja na Chiko, bado mambo ni moto babu, mambo ni fire. Sasa baba ni mbaya mbaya she. Utakao uamini. Mambo haya. Shambulia vikali baba. Shambulia bala. Sasa mambo haya. Watu wakashambulia sana. Lakini bado tu wa Japani wanakujaga. Taalamu sasa wa China wakumbuka walikuwa wameishiwa na silaha. Silaha za kuungaunga. Magazine hamna. Hamna risasi za kuweka huko kuweza kutumia katika bunduki zao. Sasa hapo wameishiwa na magazine. Kinachofuata ni nini baba? Inabidi sasa wanyanyuke watumie panga. Sasa inabidi sasa washike panga baba. Hamna. Risasi hamna, magazine kusha. Sasa haya. Mwenye kutumia singi ambazo wametengeneza kitamaduni atatumia. Mwenye kutumia kisu atatumia. Lakini wa Japani kumbukeni sasa wanakuja na chuma. Sasa ni kisasa. Tala walichomua panga akasema tunatembeza mikameme. Sasa. Sante. Wakachomua panga baba. Tazamia sasa ni mwendo wa paru. Misili ya the new drawing sword baba. Tazamia mambo hayo. Sante. Wanaume wakatoka. Lakini bado wanashambuliwa. Tazamia sasa wametoka. Ana tuana baba. Ai. Yaani uso kwa uso. Wewe tu. Tala mwambia ni nitaka. Taba. Alambia binti tuende bana. Tala mkashika panga mbili. Sante. Mambo hayo. Binti anacheka lakini baba hii ni vita. Huyo hapo ndo jingia. Jingia anasema naenda eti. Twende. Sasa. Haya sasa baba. Tazamia mambo hayo. Sante. Kisasa. Kumbuka ni sehemu nzuri kabisa, sehemu ya 85 the last area. Moto umepamba baba. Sasa huko na kule hapo fai. Sasa ni taabu kweli kweli. Sasa Wajapani wanapiga sasa karibu karibu baba. Huko wanakuja wanaendekea kule ambapo jenerali walikuwepo. Tazamie. Wanachafua mbaya mbovu. Sasa kisasa. Mambo hayo. Wanachafua mbaya mbovu baba. General alitoka na askari wake wakawapekechua wa kutosha. Pekecha.
pekecha. Sante. Wali wapekecha kutosha. Wakaona bora wakimbie. Wali wapekechaje. Sante. Mambo ayo. Se. Wewe tuna roho yako. Wali wapekecha mno. Se. Pekecha bala. Sante. Asa wala makombora wakaanza kurusha magrenedi. Mabomu ya kutupa kwa mkono. Sante. Jamala mkinga general sija kaathirika na mabomu. Sa. Huko wengine wanaendelea kula chuma. Ni kizaza. Jamala jikokota general akamvuta kijana wake. Kuja hapa. Sante. Mambo haya. Ase bado ni kizaza, bado ni patashika nguo kuchanika. Wachina ni vita moja mbaya mno walokutana nayo. Huku ni panga tupanga baba. Wajapani nao wameamua kushambulia kwa kutumia singe zao za bunduki. Sante. Cheki mambo hayo. Haya. Sante. Mtu mbili wamemweka kati mtaalam. Sante. Sante. Wee. Mambo hayo. Sante. Huku wa shifuwa mezungukwa na mtu nne. Tazania mambo yake. Sante. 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 Ni mwendo wa singe, mwendo wa panga. Sante. Choma kweli kweli. Choveka. Sante. Chikona isiaba. Sante. Se. Mambo haya. Se. Likizaza. Se. Se. Uwe alimuwa vibaya mno. Uwe akamchoma ya mguu. Changanyia. Se. Wanapigia singe nao. Uwe alikatwa koromea. Sante. Sante. Piga mbili baba twini wani. Sante yo. Huku bado likizaza. Kule kwa general mambo yameharibika. Sante. Chuma zinawakosa kosa wataalam. Se. One. Piga risasi kweli kweli. Se. Lakini risasi zinaishaga. Waona tupiwa magrenedi. Mabomu ya kutupa kwa mkono. Mambo ya kizaza. Sante. Na wachina wakachumwe ya kwa ya kiasili baba. Rusha baba. Sante. Rusha tena. Sante. Kizaza. Haya. Uke kwa binti sasa. Kwa binti bado ni kibarua kweli kweli. Tulia. Bado ni kibarua. Anaambiwa jitahidi atumie nguvu zake zote. Anaambiwa jitahidi, jitahidi mama. Sante. Haya. Waona mambo hayo. Sante. Wee. Ta. Tala wanapigia mawe hiyo. Sawaiona. Sante. Mzee mzima taka. Taba. Wee. Haya mtu na ndugu yake wamegemeana. Kuna mjapani anaema. Taarifa zinakuja kule kwa general wamevamiwa. Twende tukamsaidieni general. Huku kwa wamemaliza kibarua sasa kwenda kumsaidia general. Wakawa wanaenda kwa kasi. Sante. Au. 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 We. Moto huo baba. Wataalamu wanakuja kumsaidia generali. General wao ambaye aliongoza katika vita hii. Hatimaye wamepoteza askari wengi sana lakini bado Wajapani wamekuwa ni kikwazo. Haya baba. Asante. Haya. Tuona mambo haya. Ni kizaza. Ni kisanga. Ni kisanga katika ile kambi kule. Kambi ya kwenye mapango ni kisanga baba. Ni kisanga kweli kweli. Ye kuna mtu ambaye yuko hai. Mbona hata simuoni general? Kulikoni? Naona watu wachache tu wanatingisha vichwa. Wanajinyanyua. Bonge maskini ya Mungu amekata moto, amekufa kabisa. Inaonekana wazi bonge alimkinga general. General bado anaema. Huyu hapo general. Sasa sogeza mtaalamu, mtaalamu alishakufaga. General sasa kachomoka yeye mwenyewe. Tazamie mambo haya. Sasa kijana wake amepoteza maisha lakini amemsaidia kiasi kikubwa mno. Yaani kiasi kikubwa asilimia za kutosha. Yangpang. Yangpang alishapotezaga maisha. Huyo bonge ndo anaitwa Yangpang. Jina lake kidogo gumu. Ndio sasa hivi nasikia wanamuita Yangpang. Ameshapoteza maisha. Kwa Japani nao magazini kwisha. Risasi nao zimewaishia. Wakachomua mapanga. Wakati huo general kashajiandaa na upanga wake. Sasa nitazamia hapa ni panga tu panga. Nataka nione the best sword man kati ya Wachina na Wajapani. Nani anapiga panga vizuri?
Wee! Kati ya Wachina na Wajapani nani anapiga panga vizuri baba? Tazamie sasa. Ni sehemu ya 85. Moto ni ule ule, the last warrior, shujaa wa mwisho. Sante, niko na zespata kazi mnyama mkali studio. Na wengine wengi sana walizamini kitu kama hicho pa, lakini bado hatujafika final baba. Sa, ini sehemu ya 85. Taalamu kwanza akavua kofia ilishaungua kabisa. Simlipuko ulitokea. Sasa watu wanakutana uso kwa uso. Zinapigwa panga hapo January to December. Aya! Wajapani nao wakavuta mikame miwako na misauzi. Sante, kachomolewa huo. Aya sasa. Alafu njemba zinasugea mbele. Baba! Baba! Kuna tatizo hapo. Tazamia! Mambo hayo. Ni shida. Ni kizaza baba. Panga zikaanza kutembea. Sante. Sante. Mambo haya. Kizaza. Yani wanaua vibaya wa Japani, ni hatari kweli kweli. Mambo haya. Sante. Ah jamani, yani mpiga nya kutosha yani. Kata kata. Kufa wote. Sante. Ah, wa Japani ni shida. Timu ya 86 ya pa. Haya ni matukio tumeyapitia hapo awali. Wataalamu waliruka namna hiyo kwenda kuzipiga na Wachina. Sasa cheki mambo. Uwe shokwa nchimia akakutana na mzee mzima ambaye anaitwa General Tiamyang Chuang. Yuko viziri general. Ni bala. Sante. Sae. Huko walipigwa vibaya mno. Alafu wa Japani unaua vibaya mno. Sae. Choma kweli kweli na hizo singe. Sae. Hala mwanae mkata shingo. Chobeka. Sante. Sae. Ah, huyu ni bala. Huyu mjapani ni nuksi. Sae. Fekelea mbali mtaalam. Sae. Ah, jenero akamkata mtaalam. Ah, shogan shimei. Sante. Charanga hapo usoni vizuri kabisa. Sae. Sante. Piga mingi kweli kweli. Sae. Ah, jenero yuko vizuri baba. Ni wewe mwaminia. Sante. Eh, hey, hiyo vipi? Hiyo vipi unazuia hiyo? Talamu akazuia. Sante. Sasa wakati wa China wengine wanakuja huko ambapo jenero alipo. Lakini kumbuka sio Japani wote ambao wameishiwa na silaha. Sasa wanasonga mbele kichwa kichwa. Eh, hey, wanaenda kichwa kichwa baba. Ikizaza. Asiye ni kizaza. Cheki mambo haya. Huku ni kizaza, cheki wa China walivyofagiwa. Che, pigwa chuma bala. Sante. Eh, kumbe wa Japani walikuwa wamewasubiria. Huku sasa kwa general akiwa na mtaalamu ambaye ni Shogun Shimei, bado ni panga zinatembea. Cheki mambo haya. Kizaza. Che. Ni kizaza kweli kweli. Utakaa uamini. Huku ni kizaza kweli kweli baba. Sante. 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 Asi wa Japani unapigia panga bala. Wa Japani unapigia panga bala. Dunia ya saba. Sante. Wanaua wa China kikatili mno. Huyu mtaalamu alikasirika. Wenzake wanauawa alafu yuko pembeni. Sasa chinjwa bala. Ah jamaa kaona bora waende. Sasa hapa kuna mtu amekaa na gani, mashine gani? Hao wakatoka kichwa kichwa. Nyie subirini. Sasa walipepetwa. Walipepetwaje? Sasa kizaza. Pigwa chuma mingi kweli kweli. Tembezewa chuma bala. Sasa ni kizaza. Yaani walipigwa chuma baba. Pigwa chuma bala. Pigwa chuma kweli kweli. Sasa ah, wataalamu wakaona bora wawae. Na alipigwa moja kata mbali. Sante. Huyu kuna imemkuta.
Sante. Haya sasa vijana wawili shifo chiko. Wanaenda kumsaidia general. General kazidiwa. Sa. Nipatashika kuwanja vita baba. Nguo kuchanika. Sante. Japani hadi wananyonga baba wanapiga hizo kudu. Sa. Dunia saba hamna. Sante. Sa. Aya ya ya. Sa. Yeye ni mchangi wa hatari. Walimtoboa toboa na singe. Sa. Aya ukubaru ni kizaa saa. Sante. Ah binti akazuia. Sa. Wewe ni yule binti anazuia. Sa. Ah lakini naye alikula nzito. Binti alikula nzito ache. Binti alikula nzito. Sa. Kizaa za. Maskini ya Mungu binti atunaye tena. Sha uwawa. Huku bado ni kizaa zao baba. Kumbuka ni final ya the last year yakiwa ni sehemu ya 86. Hii hapa ni 86 aka 86 baba. 86 baba, final of the last warrior. Sante. Ah huku general sasa ameshamweza. Anampiga general kama mtoto. Muona mambo eh? Wakati wataalamu wanakuja. Asante. Wamefika wakati wa time. Yeah, right on time wamefika baba wataalamu. Mtazamie sasa mambo yanavyokuwa hapo. Eh wataalamu wameamua sasa wamefika right on time. Ni kizaa za. Sasa nataka kumkata mzee. Ah chiko alimwaya. Ah shifu alimwaya akamtupilia mbali. Sasa mtazame hii ni mechi yao ya ngapi? Hii ni mechi yao ya final baba. Hii ni mechi ya mwisho watapigana baba. Ikiwa ni final ya the last warrior. Sasa ni kizaa za. Sante. Ah yule mjapani akakutana na shifu na na chiko. Chiko na yuko vizuri. Toboa toboa. Sasa kuna yule mmoja ni matusi baba. Kuna yule mmoja ni shida. Sijamuona bado huyu hapa. Huyu mjapani ni shida. Huyu mjapani ni shida baba. Ukitaka kujua mjapani ni shida, tantazamia mwenyewe. Binti ambaye anaitwa nani? Alika. Akiwa na mume wake wamepigana kweli kweli. Lakini sir, maskini ya Mungu. Maona jinsi binti alivyokufa. Yaani ukimuuliza mwenzako haujaje kukuta, yani hapo akikugeuza imemkuta yeye. Ndio hicho binti ambacho kimemkuta. Binti hatimaye ameuawa. Sir. Talamu anangangania lakini haina haina msaada hiyo. Binti ndio hivyo imemkuta nzito. Sir. Sasa ni taga. Naye amebananishwa taga maskini ya Mungu. Cheki unapomtoboa. Sir. Binti analia lakini atafanyaje? Hawezi kumsaidia mtaalamu. Mtaalamu anatobolewa namna hiyo. Sir. Alishika kaisumia. Kamfikia hadi wa nyuma yake ambaye amemkandamiza. Sir. Chinja nao. Mtaalamu amekufa kishujaa. Yaani hata kama anakufa hapo, anakufa kishujaa kabisa. Kaua maadui zake lakini naye ajiwezi. Anamsogelea mke wake japo atamshike mkono. Sir. Maskini ya Mungu. Wachina walikutana nacho ese. Wachina walikutana na hali tete kabisa. Yaani walikutana na mazingira ya hatari. Ya hatari mno. Sir. Wakati huo Wachina wengi walipoteza maisha. Hii ni vita ambayo iliwagharimu sana Wachina unaambiwa. Talamu anasema hata kwa mara ya mwisho amshike mkono vizuri mke wake mpendwa. Lakini sasa kwani anaweza? Kuna kuweza hapo kushika mkono? Hawezi hata kumshika binti mkono. Huku bado ni kizaa za. Sante. Sa. Ushia gunia la mpunga. Sa. Kosa kosa. Changanya. Sante. Toboa. Sa. Tuende kazi. Haya huko mwana mama ambaye naye ni mke wake na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Anaambia ajitahidi binti ambaye ni Shukwan. Shukwan. Chiko. Chiko anaambia ajitahidi aweze kujifungua. Haya. Ni kizaza. Huku baba wa mtoto anapigwaje mitama. Kandamizwe balaa. Chiko anaambia ajitahidi. Ndio hivyo tena. Tushaona dalili za wewe kuweza kufanikisha hili. Jitahidi umalizie. Sante. Binti anaambiwa jitahidi amalizie ili aweze kutuletea rafiki mwingine. Sasa ni kizaa za.
Anangua jitahidi bana utaweza. Jitahidi. Sir. Maskini ya Mungu. Huku baba mtu amekutana nacho. Sir. Sasa amezipiga hadi panga zimeanguka sasa ni kavu kavu. Yaani zinapigwa kavu kavu baba. Unajua kavu kavu wewe? Ndio hizo sasa wanazipiga. Binti huko anafanikisha. Ah, tuletea kijana mwingine kabisa. Katika uwanja wa vita analeta kijana. Sasa wale ambao walikuwa wamejeruhiwa walishasikia sauti ya mtoto. Walifurahi sana. Nasikia? Haya, jembe jipya hilo limekuja hewani. Asante. Jembe jipya limeingia hewani baba. Huku bado ni kizaza. Sasa kwa upande wa pili kwa mtaalamu ambaye anaitwa Takataba. Takataba naye akiwa na mke wake. Binti ambaye ni jingia. Amemkinga lakini amedhurika. Binti anamuuliza uko salama, anamwambia niko salama. Labda kwa mara ya mwisho nakufa nikiwa nimekukumbatia wewe. Hiyo ndo furaha yangu kwa kuwa nakufa na mtu ambaye nimempenda. Ndio kitu cha mwisho ambacho mtaalamu alisema. Akambusu binti, binti akiwa amefurahi. Kumbe mtaalamu alishakufaga huyo. Alidhurika bana. Binti sana anamuuliza mbona uongee tena? Nataka nikusikie tena. Mtaalamu anajaribu kutaka hata kuongea neno alitoki. Yaani hapo ndo vile tena roho yake inatoka mazima. Sa ni kizaza. Unasikia? Binti anamuita Taba. Mtaalamu taka Taba naye alikufa. Sasa binti ambaye ni jingia anabaki mwenyewe. Mumewe ameshakufa. Amekufa wakati akimuokoa mkewe. Sasa binti sasa si ndo kuita. Binti alilia sana, lakini pale pale wa Japani wakamfuata wakammalizia. Sir, kizaza. Wana wa Japani wanapouua vibaya, walimshindilia singe za bunduki. Sir, ni kizaza kweli kweli. Walimshindilia singe za kutosha baba. Ni kizaza kweli kweli. Walimshindilia singe za kutosha. Bado ni kizaza katika uwanja wa vita. Ase, ni kizaza baba. Ni kizaza mno katika uwanja wa vita. Wa China walitendewa ubaya mno na wa Japani. Sir, hata na hivyo pande zote mbili zilipunguzana mno. Sir, lakini sasa watu ambao walibakia wana nguvu sana bado ni wa Japani, bado wako wengi. Wengi ambao wao bado wanatembea. Sir. Baada ya muda katika uwanja wa vita, maskini ya Mungu utakaoamini, sasa kunaonekana kabisa jinsi kulivyopoa. Mtaalamu ambaye ni Chiko anaamka. Yeye mwenyewe yuko hoi kachoka yani. Sasa alipigwa jabali zito. Buti. Sasa. Huyu Mjapani ni kisanga. Mtaalamu amechoka mno. Sasa lakini sasa huyu Mjapani ameamua baba. Huku kwa Shifo pamoja na mtaalamu ambaye ni Shogun Shimei. Bado ni kizaza. Sante. Sir. Chiko amekuwa mtori eti. Wao piga zile ngumi za kina dada. Yaani sasa hivi anapiga zile ngumi za kina dada. Japani kamuotea kweli kweli. Kandamiza balaa. Nyonga kweli kweli. Talamu kanyongwa kweli kweli sasa ache. Katika kushikashika, akashika kijinga kimoja ambacho kilikuwa kimeungua. Katika zile ngao za Beria. Sir. Choma kweli kweli. Hapo kwenye koromeo hapo hatunaye. Alimpiga kwenye koromeo baba. Huyo Mjapani hawezi akamka hapo yani. Subutu. Ana jeuri hiyo ya kuamka. Taalamu amemaliza hiyo habari. Sante. Sir. Naye Shifu akamkata huyo jamaa kwenye shingo. Jamaa anacheka na roho ngumu huyu. Sir.
Sasa kila mmoja alivutia hasira. Twende kazi. Sasa. Aya, upanga kule baba. Kila mmoja akaangusha panga yake. Shifu kaangusha upanga wake, mtaalamu kaangusha upanga wake. Hamna ambaye ana upanga, lakini akakatwa sembaya sana. Kakatwa karibu na mshipa wa fahamu hapo kwenye shingo. Mtaalamu ambaye anaitwa Shifu yuko chini. Huko kwa chiko tunamuona amemfuata babake na mnyanyua nyanyua kamanda. Wakati hiyo kuna miguu inasogea hapa katika eneo hili la mapango ya vita. Sasa ni maeneo la mapango ya vita. Mtoto ndo huyo hapo kashazaliwa. Mtoto anapendeza kweli kweli. Ndo hivyo tena. Shugani amemleta mtoto. Mtoto mzuri kweli kweli. Huyu hapo. Mtoto amezaliwa, mtoto bomba kweli kweli. Haya, mtaalamu akiwa hapa, naye Shifu kule anazinduka. Lakini hata na hivyo na huyu Mjapani naye ambaye ni Shugan Shimei, naye anaamka bado yuko. Sasa huyu jamaa na roho nyingine eti. Roho kama ya paka eti. Sasa huyu jamaa ni kizaazaa. Mtaalamu anacheka kusikia sauti ya mtoto. Haya. Yule mtaalamu ambaye anaitwa Shugan Shimei linasimama. Namna hiyo. Linanyanyuka eti. Lenyewe liko hoi hapo, damu zinamtoka tu. Kakatu yo sehemu ya shingo hapo. Sasa. Naye mtaalamu ambaye ni Shifu yuko hoi kachoka. Unajua kuchoka? Yaani yuko hoi baba. Sasa ni kizaza. Alafu bado anachekaga tu. Nalo lishogani Shimei ni libingwa la kicheko. Hata aliwazagi na nyenye la cheka. Asa linasogea mbele. Linasogea mbele li Japani lina roho mbaya bada. Sasa. Toto. Sasa wakati huo anafurahia kweli kweli. Kana smile kweli kweli. Katika uwanja wa vita, mtoto amezaliwa katika uwanja wa vita. Haya. Japani alifika hapa, nguvu zimemwishia. Damu inamtoka nyingi mno. Nani wa kumsaidia? Amekatwa ni sehemu kubwa mno. Wakina mama wanapita hapo hata wamuogopi. Yaani wanapita ni watu wameshachokaga. Unajua kuna ile vita mnapigana paka mnakuwa mmechokana. Hata ukimwona adui yako unamwona ni kero tu. Ilo litaalamu ambaye ni Shogun Shimei lilicheka sana. Lilicheka mno, lakini pale pale anakata moto. Amekufa kifo kibaya sana. Kifo cha kubongoa. Haya, huko katoto bado kanalia. Mtu wa kwanza kumuona mtoto alikuwa ni mtaalamu ambaye anaitwa Shifu. Shifu anacheka. Muona pia na mama yake huyu hapa. Anamuona mjomba sasa. Sio mjomba, baba mkubwa. Anamuona baba mkubwa. Pokea baba yake mkubwa sasa. Ni furaha sasa baada ya majuto yote ya vita, watu kupoteza nafsi zao. Sasa inaingia tena furaha katika maisha ya watu kwa kupata mtoto. Ilibidi mtaalamu amsogeze mtoto mpaka kwa baba mkwe wa kijana chiko. Kamuonyesha kwamba mwanao wa kike ndio hivyo tena, amejaliwa tena na Mwenyezi Mungu, amemleta kijana mwingine huyo hapa, kijana ambaye atakuwa anakuita babu. Sasa mambo haya. Kazaliwa kijana ambaye atamuita mtaalamu babu. Na sasa hamna tabu, mambo yanapendeza kweli kweli. Haya, katoto nacho kanafurahi kweli kweli. Yaani katoto kanwe smile, kako vizuri. Sasa si mchezo. Wakina mama nao hao hapo wamesimama. Wamesimama hapo wanashuhudia mtoto ambaye amezaliwa katika uwanja wa vita. Mtoto yuko vizuri, mtoto ametulia. Haya, pale pale mzee anarusha mawazo kwamba baada ya mambo yote ya kuisha, watarudi nyumbani, watakuwa wanaishi maisha ya furaha. Atakuwa anaishi karibu na mjukuu wake. Kajukuu kenyewe ndo wako, kumbe ni cha kike bana. Babu atakuwa anakaita njoo njoo, na kale cha kiume ndo hivyo hivyo. Sasa kumbe mtaalamu ameri Shifu anawaziwa mawazo mazuri kwamba naye atapata mtoto wa kiume. Sasa kile kikosi kingine cha Wachina ndo kinafika sasa hivi.
Hao wenyewe unaona walivyochafuka, nao wamechoka, wametoka katika uwanja wa vita. Ndio kikosi cha backup kinafika. Backup ya kichina inafika mwisho kabisa. Mambo haya yameshaisha. Shogani shimea ameshatangulia. Haya ndio wanafika. Mzee akakabidhiwa kofia yake. Yeye ndio kamanda. Sasa maana last warrior ingine ni hii hapa. The last warrior ingine maana yake ni hii hapa. Ni kwamba mzee pia na yeye ni miongoni mwa wale the last warrior. Sauna naye katika wale mashujaa, naye ni shujaa mwisho katika wale majenerali wote wa vikosi ambao walikuwa wamepeana vikosi kama ma LT. Yeye pia ni wa mwisho katika kikosi chake. Ila amebakia na vijana wake watatu tu. Aya. Picha inaitwa the last warrior baba ni sehemu ya 86. Wakati huo kikosi kile cha China cha backup kimefika. Wakati huo kile kikosi cha backup cha China kimefika, mambo yakawa hivi. Wajapani walikuwa wanajidai wanajua kusogea. Pigwa ambushi hatari ya makombora. Eh, mwenzao amekufa hapo amebongoa. Tazame kidogo na utofauti. Hao wa China nao wamevaa nguo ambazo karibia zinafanana za Wajapani. Lakini sasa wamekuja na silaha nzito na ndege za kivita. Walimiminika askari. Unajua askari walimiminika wa kutosha. Wote kule ambao walikuwa katika matatizo wameshamaliza. Sasa wamekuja hapa wa kutosha. Yaani ni backup ya nguvu, lakini mambo yalishaishaga. Wanashuhudia kumuona kamanda amesimama hapo. General Tiang Miang Juang. Kwanza huyo mzee ndio yule ambaye alitetewaga ile ngome yake ikaokolewa na mtaalam. Ilibidi arudishe pisto yake na kisha alichokifanya, yani alikuwa anajishikashika kwanza aelewi. Ilibidi tu aseme tumpe heshima kamanda. Sasa kamanda anapewa heshima baba. Watu wakakaa attention. Kamanda anapewa heshima baba. Salute. Sante. Saluti ya maana baba. Hao wote wakampigia saluti. Huyo ndo General Tia Miang Juang, the last warrior wetu ambaye alipambana na vijana wake mpaka mwisho, lakini alibakia salama salimini. Japokuwa alikuwa amepata majeraha hapa na pale, lakini he is the last warrior. He deserves the name because he do the best for his people. Sante. Unaambiwa tokea siku hiyo mtaalamu alifahamika ni mtu mmoja hodari katika nchi ya China. Wakati huo backup kilikuja kikosi kikubwa takribani tuseme sio hapa na wapi. Hao wote walikuja kwa ajili ya backup kusaidia kikosi cha mtaalamu Tia Miang Juang. Lakini wakati huo wamekuja walikuta kamanda ameshafagia Wajapani wote. Ila ni wachache tu ndio waliomalizia. Mpaka hapo nami sinasema sina la ziada. Moto ulikuwa unaitwa the last warrior na hii hapa ni episode ya mwisho inaitwa final. Ukisikia final ndio hii hapa, hamna nyingine. The last warrior, nafunga kibarua changu cha last warrior, mikoba yangu nakusanya kilicho changu nami nasema asanteni sana kwa kuifuatilia. Hapa inaitwa the last warrior. Zingine nzuri zinafuata. Sitatoa trailer kwa sababu ya usalama wa kazi zangu. Sababu wakati mwingine watu wakitoa trailer, kuna watu fulani viwaizi waizi ambao hawajui kutafuta kazi zao wakaziboresha kupitia kazi yako. Anataka afanye kazi yake juu ya kazi yako. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi nikusii usikose nafasi inayofuata ya vitu vingine vizuri kabisa. Kwa hapa ndani ya the last warrior mimi sina la ziada. Hiyo ni final aina nyingine ambayo inafuata. The last warrior, mwisho mwisho. Wako vitamoni ni top man selector singano DJ mtoto boka. Nilikuwa nikipatikana kwa namba za simu 0742 398 492, pia bila kusahau 0782 8043 87. Hizo ni namba zangu za huduma nilikuwa ambazo napatikana nazo, na hadi sasa bado zinapatikana hewani, na hata baada ya kuisha ibalo zitakuwa zinapatikana hewani mpaka pale itapofika ukomo wa yale ambayo yalikuwa yamekadiriwa na yule ambaye ametumba. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.